Kama huko tunyima Yesu, basi ni kitu gani utatunyima tena? Siku ya leo tunakisogea kiti chako cha enzi, tukiwa na imani na uhakika kwamba hakuna kitu kisichowezekana na wewe. Kutana na mahitaji ya mioyo yetu Baba. Asante Baba, ibada tukunafanya Baba, siyo ya bure. Kazi unafanya ndani ya Bwana siyo. Maombi tukunaomba, Mungu ulipa. A Mungu siyo ya bure. Mungu usikia maombi tena na jibu. Kufunga tukunafunga, mashiku zote siyo ya bure. Yeye anakuona kwa siri ya mabiri tukunasikia Baba, siyo ya bure. Endelea kumutumikia. Geuza macho yako kwangu unione. Asante. We njo mchungaji wangu, uko wapyo Baba? Butu ngana lali nazilo bokono ngaye na finiki mwasina ngaye na lobiete nazo batela ngaye kasi ngana kamoki nagati katabutu ngana sutuki na kutilo bokono ngaye ikolo mwasina ngaye na mituni tango ngai na lali na ni abate la kamwasi na ngai nani elibota na ngai mo abate li na ngai zali seyo mchungaji mwema mchungaji wangu ni wewe. Baba, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Hey Mungu, ulisema kama kwamba kutakuwa na difference kati ya benyeba na kutumikia na benyaba kutumikia. Mbona mie sioni difference? Yangu difference nitaenda kuionea kumakaburi. Napenda nikuone wakati niko hai. Tembele ya kainchi gani, mie wakumpaka machozi ye. Machozi yangu ya taisha siku gani, bameni chekelea vya kutosha Baba ye. Kulia kwa ana ulisikia, kulia kwa nguna semaje Baba ye. Baba, please daddy, uniangalie kona mie. Naomba dadi, taenda wapi kama sio kwako? Dadi unirumie leo Baba. Daddy please, nirumie mio wako Baba. Wenye pesa wanategemea pesa zao, wenye elimu wanategemea elimu zao. Baba sisi tunakutegemea wewe,
lakini tunajua kwamba kwa roho mtakatifu